Ashley, thank you. Waheshimiwa wetu, wanaweza keti sasa. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Asandeni sana. Endering arara kwa sababu ya wakati. Tutulie. Kwa hiyo heshima, Ende jongoitoi. Karibu baba yetu, karibu baba Ngoitoi. Uendelee kutoka hapo. Ashole. Haya, wananchi wa Narok West, amjambo. Andra Suba Asholing. Asanteni sana. Andra Shoda Enkiti, amwido Robert Shata. Negi shukoki yanga ya nashe tangara kita bawa lo molang po ken salama. Your Excellency. Check. Incoming President of the Republic of Kenya. Check. And I say this without fear. God has spoken. God is with its people. Na ageisho Raila enarikore tata. Kia denje baiga ngama alomon pokin. Amo yetu wanaadu ya kutenebo. Na kadolta ajogeti lomon pokin. Lang. Uredaya lava yan. Oji Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Na ninyo shivara Stephen Kalonzo Musyoka ndiye aliniwezesha nifike governor 2013. Na namuombea Mungu zaidi na nimefurahi amerudi amekuwa pamoja na sisi tena. Mheshimiwa governor Ole Kenta. Na Asholing, amukayiwa kene ike akikisha ajo ore Narok West pokin na girukoto ormasa eta pegelu Ole Kenta. Waheshimiwa governor, mheshimiwa Charity Ngilu, erorogi sininye Ngilu, mheshimiwa senator Ledama Ole Kenta. Basi mheshimiwa Peter Kenneth, tumsalimie. Oljegula na kule kuna kishwe Narok County, mheshimiwa Ledama Oljegula ne manager. Aya, mheshimiwa Junet Mohamed amekuwa mkubwa wa protocol na akayula aja amefanya juu chini. Tengara kiita it program ya baba. Ne squeeze o meraba na aneko. Na shukuru wote. Kedi la rikokla mpokin. Mheshimiwa Gideon Ole Konchela. Mheshimiwa Charles Ole Sunkuli. Aya, mheshimiwa Andrew Sunkuli. Bila deni. Aya, mheshimiwa Opio Andai. Asholing. Mheshimiwa mama Sabina Chege. Aya, mailidia ye. Asholing.
kuna kijana mmoja anataka kuna engineer Ewaya Olenchoe, kuna aspirant wacha nisiharibu protocol kwa sababu mwenyewe ako hapa, atawatambulisha wajumbe wote ambao wameandamana na wao. Checked. Kaumo nendai amweigu mo. Na maisho pe introduce ndongana rasmi officials. Ayuna liginda jogiore narishata ne igie twa kure nebo nikibonwa idol Kenya ajo were Narok West na Kerik ODM na rigido lengo itoi. Na akajiko belo tumeta ore njame baba nemetu mirbungei. Hiyo ni makosa. Na tunataka kuthibitisha ya kwamba sisi tuko imara. Ore do Narok West na akayata hope oyo. Sober leadership, lungana lemeta kimbele mbele. Lungana leme mirinko ishwa. Kage nerige losho. Your Excellency, thank you for your time. Baba, tunafurahi. Kile ambacho sisi tungetaka kusema ni kwamba hawa watu wote ni thibitisho la mapenzi kwako na kuhakikisha kwamba kura yote ni yako. Aikia atadwendo kinaji manifesto na awere beisha akindo na atinike sumna ajina akelea rishata. Na kayuna likindaya jogi ore nikingwa nare, ore nikire paa, ore nikingorito, na anjere, ore nakop, na peripi, na ikitu mnaadwe longo saidi kiata baba. Ore nakop, na lasima beile nkisu masini nye sambamba, ona alo ito Kenya. Lasima beki imsi yogi nkwaito ina sidain, ola mi, lodi or maram, mme nkwaito yon derona yogo nani kietuwa inaputa nakata. Esabu kengure de lo show. Na lasima beke ngoragi lo show la babo yiyengare. Wele ndoki na ipungira rana kadar masa ile mara. Ne siya inaji conservation. Ne iki igire toki serikali ya Kenya. Maibunga utali. Neki mbong conservancies. Tengkara ki kito duwa na age ninyeringa na yo. Neton miki ngwa. Eki mbonga gendai omerabana nito kia dupo zaidi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, baba, singependa kuchukua nafasi, najua program yako ni kali, na sitaki kuteka advantage, kwa sababu hata Keriolale nimemwona ako hapa, hata yeye anataka upate nafasi kuhutubia watu kule. Negwe njooki, matipike nganyit, na ngiri, pegi ncho lariko uye endelesha program, kage niki omone ndaye tabau tuwa duwe ngumoi, ajo kiore ndarikini na do olava leisiet, kura ni kwa ngoitoi. Na asholeng, wacha niombe mheshimiwa Junet, achukue program, aweze kuintroduce viongozi ambao wako hapa. Narok West oye! Narok West oye!